Nashukuru sana. Mnapokueleza kwamba studio ni msikilizaji niko naye nimekonae katibu Dr. Beatrice Nyangala na vile vile ameweza kujiunga nasi waziri wa michezo. Unajua kusema waziri wa michezo vijana hapo wengi wanaelewa. Waziri Ababu Namwamba ambaye wengi walikuwa nasema kwamba atafika kweli ama amekula kona. Hajakula kona. Waziri hajakula kona. Waziri yuko nasi. Hadi kesho. Leo tutakuwa hapa Kakamega ya asubuhi hii, alafu mchana tutakuwa kule Vihiga, alafu kesho tutakamilisha kipindi hiki cha kuhamasisha wananchi kuhusu mipango ya serikali, mipango ya maendeleo ya taifa letu. Tutakamilisha vikao vyetu kule Busia. Kenya tunafurahia. Kuwa waziri wetu.